السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين وأصحابه الغر الميمين. Msikilizaji wangu mtukufu, ni furaha tena mara nyingine kwa kuwa tuko pamoja. Pia furaha yetu huzidi kuwa kubwa tukikumbuka tuko katika suratu Nur, na vile vile tukikumbuka kwamba tulikuwa sana wiki mbili zilizopita tumeshikilia Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkati fiha misbah. Utaona labda mambo haya tumeyamaliza, la. Siku zote ukikieleza kitu, yataka ukieleze na kinyume chake. Waliopata mwangaza kama ule wamekuwa ni watu wa bahati kubwa namna gani, na watu wenye kukosa mwangaza kama ule wa nuru samawati wal ard huwa wameingia katika giza la aina namna gani. Sasa kabla ya kwenda huko, nimeona turudi nyuma kidogo. Sababu, baada ya kuwafasiria Allahu nuru samawati wal ard, na kufanya bidii kwa kutukua tafsiri yake kwa kibar as-sahaba Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud, Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anil jami', nilitaka katika mufassirina wetu atupe zubda, atupe cream ya yele maneno ya Allahu nuru samawati wal ardi, zubda yake bila ya kufasiri tena kwa maneno moja kwa moja. Vitabu zingi kama kitabu at-tafsiru al-kabir lil-imam al-fakhr razi ali kuenda bali sana, mpaka nkaona wasikilizaji wangu watukufu watashindwa kumfuata. Na pia nkaona pengine faida haitokuwa kubwa hivi sana. Lakini katika tafsiri nyingi nilizoziangalia, tafsiri ya al-mufakkir al-muslim Ustadh Sayyid Qutb, niliona maneno mazito sana katika maneno kama haya na mazuri kabisa. Sababu, alitukua Allahu nuru samawati wal ard, akakutia kwa muda mfupi ndani masayansi bila ya kukupa taabu, kisa akakutukua, akakurudisha kwa binadamu yule hii Allahu nuru samawati wal ard, nkaona ni maneno ambao sifai kwenda mbele kabla ya kuyaleta. Alikwambia katika Allahu nuru samawati wal ard, anuru alladhi minhu qiwamuha wa minhu nidhamuha fa huwa alladhi yahabuha jawhara wujudiha wa yudi'uha namusaha wa laqad istata' al-basharu akhiran an yudriku bi'ilmihim tarafan min hadhihi al-haqiqati al-kubra عندما استحال في أيديهم ما كان يسمى بالمادة بعد تحطيم الذرة إلى شعاعات منطلقة لا قوام لها إلا النور. أقوم بيك ونوره سماوات والأرض ديو كبت كان كواكي ديو كوين ليا كواكي ديو كستوي كواكي ديو كوليتا ما تونداياكي ni kupatikana as-samawati wal ard ipatapo nuru kama hiyo. Kakumbia nuru kama hii, elimu ya sasa iliyosomwa ya science ikaendelea, ilibahatika kupata pepeza za nuru kama hiyo. Wakati gani? Wakati wa watu waliposoma science wakaendelea na wakakisoma kitu kinachoitwa matter. The matter. Nini? Almada.
Almada ni nini? Ni kile kitu ambacho kiliwafanya makafiri kubobea katika ukafiri. Wakakwambia katika dunia hakuna kitu, kilioko ni mada, na mada ikiondoka ndio hakuna kitu tena. Akawahukumbia ni mtu. Mtu kimsaga saga, kisha atakwenda, atapatikana kwa namna hizo. Sasa hii mada, mpaka watu wakamkuliwa almadiyun, watu wanaoathirika na mada, na wanaamini mada kwamba ndio kula kitu. Akwambia waliposikilia kuisoma sana na wakaendelea sana na wakawa mahodari sana, walifikiria daraja ya kutaka kuitumia hii mada. Kuitumia kwao ikasema, kwani hii mada hatuivundi? Kabla sijenda mbele, wata ni msaidie msikilizaji wangu mtukufu kwa ndia rahisi apate kufahamu mada. Mada inatokana na kitu kinachoitwa atom. Atom ni kitu kinachotengenezwa na vitu viwili. Kimoja kinaitwa electron, cha pili kinaitwa proton. Sasa utaona zitu ziwili hizi ndizo mzijiwe za kuunda dunia mzima zimetokana na zijiwe ziwili hizi. Imetokana na atom, na atom imetokana na hii electron na proton. Sasa wanazuoni waliposoma sana hii atom, walitengeza kitu chaitwa atomic bomb. Walipotengeza atomic bomb, katika Second World War wakaanza kutaka kukijaribu. Katika kutaka kukijaribu kwao, wakataka kukitumia katika upande wa Ujapani. Wakati Mjapani ameonekana ameanza kuleta fujo katika ulimwengu, yeye Mtaliani na Mtaliani na Mjerumani. Sasa Amerika alikuwa amenyamaa kimya, na hapo alikuwa mizie kutengeza atomic bomb. Ile atomic bomb akaanza kuitumia kwa Wajapani pande za kina Hiroshima na jirani za Hiroshima. Basi naja kukueleza kulionekana kitu gani. Katika dunia kulipatikana mwangaza mkali kabisa. Kula alopata kuona mwangaza kama ule, mara nyingi alikuwa tongo. Na alopata pepe za mwangaza kama ule, alipata kansa. Na mpaka leo katika ardhi kama zile hakulimiki kitu chochote. Almuhimu nataka kitu gani? Atom ilipopasuliwa kulionekana ni mwangaza mkubwa. Binadamu, huu ni mwangaza wa mtu, kitu. Kitu kilichopasuliwa na mtu. Kitu mtu ambao kwa muda mwingi alikisema hakuna Mungu, hakuna malaika, hakuna mitume, hakuna chochote, kwa sababu ya kuamini hiyo kitu kinachoitwa mada. Mada ilipopasuliwa kukaonekana mwangaza kama hono. Mwangaza kama hono ukaleta madhara kama haya. Sasa ikiwa hiki kitu kilichopasuliwa na binadamu kilieta mwangaza kama huo, Mwenyezi Mungu akwambia hapo, Allahu nuru samawati wal ard, watarajia uwe mwangaza wa aina namna gani? Na ambao hauchumi, ambao hauui, ambao hauvundi, wajenga, wafurahisha, wakuza, waleta mazao mazuri. Said Kutbi sasa kumbia, binadamu walukiwa na roho kubwa, tukufu, uliwahi kupita katika tajuruba ya mwangaza huu, Allahu nuru samawati wal ardh. Kakumbia nita kutajia mfano mamara mbili
ya mwangaza kama huu uliopita kwa mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akaambia mara ya kwanza, kumbuka mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuwa amekwenda Taif, katiswa, kadharauliwa, kapigwa, katendwa kula sampuli ya mabaya. Akaambia wakumbuka alifanyaje, aliinua mikono sikumwapiza mtu, kuonesha unyonge wake wote ule, haone kukuwa yeye ni mnyonge maadamu una mguu, na haone ameshindwa maadamu una mguu, haone kwamba ndio mambo yake yamekuwa hayotokuwa maadamu una Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamlilia kwa maneno kama haya, sito ya soma yote, lakini sikiza. Alimwambia Mwenyezi Mungu namna gani? A'udhu bi nuri wajhik alladhi ashraqat lahu adh-dhulumat. Najilinda kwa mwangaza wa uso wako, kwa memetuko unaotokana na uso wako, kwa memetuko ule ashraqat bihi adh-dhulumat, magiza yote yalikuwa yenye kuzagaa. Said khutbi akumbia, hapa twakupa mfano wa bin Adam aliyopata memetuko kama huo wakati alipoita dua kama hii ya kutoka kwa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia ya pili ni wakati alipokwenda Isra na Miraj, katika mazungumzo baina yake yeye na bibi yake Aisha. Hapa msikilizaji wangu mtukufu, ujue mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sallam alipokwenda Isra na Miraj ilikuwa ni Maka, na yeye hakuwa pamoja na bibi Aisha mpaka alipokuwa Madina. Lakini ujue na lingine, bibi Aisha alikuwa ni mkewe mtume, wakati wote walikuwa waweza kuzungumza. Alimwambia, kweli ulipokwenda mbinguni ulimuona Mola wako? Msikilizaji wangu, sikiza jawabu. Nurun anna ara, ni memutuko wa mwangaza mkubwa nimuone ni sasa, nimuone kwa mimi nimeona kitu gani. Makusudiwa nilikuwa nataka maneno kama haya tuliyopata kwa mwanachuoni kama huyu mkubwa aliotumika Uislamu fisarai wadhara, na akawa atatueleza maneno kama haya katika kuifasiri suratu Nuru. Sasa tuende kinyume cha mwangaza. Wako watu wengine si watu wapendao mwangaza, na usistaajabu, hapa hapa kuna viumbe wakipata mwangaza wao huumia kama popo. Popo wewe nenda kamzengee katika majumba ya zamani, giza giza ile ndio utapata. Lakini ukitaka kumumiza popo mtukue upeke mwangazani. Wako na watu wengine hawataki miangaza. Hawa Mwenyezi Mungu ndio akwambia namna hii, au kadhulumatin, au ni kama mfano wa magiza. Fi bahri lujjin, katika bahari iliyoshuka chini sana. Yaghshahu maujun, yule bahari kama ile kuna wimbi kubwa. Min fawqihi maujun, na yule lile wimbi kuna wimbi tena lingine kubwa. Min fawqihi sahabun, na yule lile wimbi kuna kiwingu. Dhulumatun ba'dhuha fawqa ba'dh, magiza juu lake kuna magiza tena. Iza akhraja yadahu, akiutoa mkono wake kutaka kuangalia aona kitu gani. Lam yakadiraha, hakukurumi kuona mkono wake yeye mwenyewe.
ومن لم يجعل الله له نورا mtu ambao Mwenyezi Mungu hakumpatia mwangaza, mtu ambao hakukubali kutukua mwangaza wa Mwenyezi Mungu, famala humenur, utapata wapi mwangaza mahali pengine? Galia kule na huku. Kule Mwenyezi Mungu alitwambia namna hii kwamba mafuta ya zeti ambayo huwa yakiwa nje kutoa mwangaza, wala ulau lam tamsasu nar, hata kama hayakuguswa na mafuta, yakadu zaituha yuli wala ulau lam tamsasu nar, mafuta yake hukurubia kuzagaa mwangaza hata kama hayakuguswa na moto. Na hapa viza magiza, yula magiza akiutoa mkono wake ye mwenyewe hakurubi kuona ule mkono. Twaonyeshwa watu walio na nyoyo mzuri, kama mfano wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nyoyo kama zile huwa ziko namna gani? Zinapopata nuru samawati wal ardh, na nyoyo zimozukata mwangaza wa kutoka huko, huwa na magiza ya kiaina namna gani? Alam tara huoni anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu, yusabihu lahu humtakasa yeye, man fi samawati wal ardhi, zilioko katika mbingu na nchi, watayru safatin, na ndege ilhali kuwa wamenyosha mabawa yao. Kullun, kula mmoja katika hizo, mtu, watu, zitu, ndege, kad alima swalata, amejua namna ya kumswalia Mwenyezi Mungu, watasbiha, na namna ya kumtambisha Mwenyezi Mungu. Wallahu alimu bima yafalun, Mwenyezi Mungu ayajua yale ambayo wanayoyatenda. Hapa turudi kidogo, kwamba ndege wanapomsabihi na vitu vinapomswalia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, zote zajua namna za mswalie vipi na namna zimsabihi vipi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi rabbih, Mwenyezi Mungu akwambia hakuna kitu isipokuwa humsabihi na kumhimidi Mwenyezi Mungu. Walakin la tafqahuna tasbihahu, nyinyi hamujui binadamu huwa akimsabihi namna gani na humhimidi Mwenyezi namna gani. Walillahi mulku samawati wal ard, da Mwenyezi Mungu ufalume wa mbingu na nchi, wa ila Allahi almasir, na kwa Mwenyezi Mungu ni marejeo. Akhi al-aziz, twangia tena katika kumuonesha Mwenyezi Mungu kazi yake namna anayoifanya. Alam tara huoni anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu yuzji sahaba, huyapeleka mawingu, thumma yualifu bainahu, kisha mawingu haya na mawingu haya akayatukua akayaweka pamoja, thumma yajaluhu rukama, kisha yale mawingu Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala huyafanya yakawa ni rukama. Vipi? Kuyafanya marundi, miduru yale mabingu yakawa yamekuwa mengi pamoja. Fatara alwatqa yakhruju min khilali, utayona mvua iliyoko katika yale mabingu ili kuenda ikatukuliwa ikafanywa harusi ya katika yale mawingu, mawingu ya kike na mawingu ya kiume yakaoana, zigelegele zikapigwa nayo yale magurumo, na mataa yakawashwa nayo zoni zile pepe zinazopatikana. Harusi kama ile inapokuwa kamili mizikutimia kukazaliwa sasa,
kizaliwacho ni nini? Fatara alwatqa, utaiona mvua ya khuruju min khilali, kutoka kutokana na mawingu kama yale. وَيُنَزِّلُ مِنَ السَّمَاءِ مِنْ جِبَالٍ فِيهَا مِنْ بَرَدٍ مَيْزِمُهُ كُتَرَمْشَ كُتُوكَ جُو مِنْ جِبَالٍ كَتِكَ مَوِيمُ مَكُوَّا كَمَا مَجَبَالٍ مِنْ بَرَدٍ كُتَرَمْشَ مَبَانْدِ يَبَرَفُ فَيُصِيبُ بِهِ مَنْ يَشَاءَ mapande ya barafu kama ile yakenda yakashukia kwa watu ambao Mwenyezi Mungu atakayeshukie kule yakavunde vunde pengine mapaa pengine yapige mtu wayasrifuhu aman yasha akaziwilia kwamba kwa hawa yasiende yakadu sana barqihi hukurubia ule mwangaza bapepe zinazotoka katika zile nini hini yale mabingu yale ambayo yanayopija maradhi yale yadhahabu bil absar hukurubia kuwafanya watu wasione kuondoshia watu absar yale maono yao yukallibu Allahu al-layla wan-nahar Mwenyezi Mungu hubadilisha usiku na mtana mtana ukawa mrefu usiku ukawa mfupi mtana ukawa mfupi usiku ukawa mrefu hubadilisha mambo kama hayo ina fi dhalika la ibrata li ulil absar hakika katika hilo pana mazingatiwa wa watu ambao wenye kutumia vizuri maono yao akhi aziz Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala lihikmatin ya'lamuha bikwetea sana yukalibu Allahu layla wa nahara yuliju layla fi nahara wa yuliju nahara fi layla yukawiru layla ala nahara wa yukawiru nahara ala layla zote hizi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala mikwetea na yakija yakawa ni yukawiru huwa yamekuwa makubwa zaidi manake imepatikana na neno la kushiria kurawiyatul ard inna fi dhalika la ibratan li ulil absar wallahu khalaqa kull dabbatin mimma Mwenyezi Mungu ameziumba ziumbe zote kutokana na maji na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura nyingine hakutumbia baada ametumbia kwa tabir mkubwa mzito zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura nyingine ametumbia waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy manba'u al-haya hapa nakubali kumbuka kitabu msingi wake ni al-hudhuria nilipokuwa niko Misri katika jamiatul Qahira muhadhara amma asayyid al-muhadhir alikuwa ni ad-daktor Anwar Abdul Alim muhadhara qayyima lakini sikufurahi anwanul muhadhara قصة الحياة ونشأتها على الأرض حياة الكجاجي كبتكانا ونشأتها من الأرض الدكتور عبد الأنور عبد العليم بعد يمياك كتك ناينتي كتك ناينتين ناينتي سمسنج tupata bahati ya kuwasiliana ikawa amebadilika amejuta kwa anwani kama ile akasema nilikuwa mkali mchanga si mambo ya nasha ni mambo ya khalq hayat la tansha haimei hayat hayat huumbwa hayati huletwa
na aliyoyeta ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao ni yuhyi wa yumit. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Faminhum man yamshi ala rijlain, karka hizo zinazoumbwa. Faminhum man yamshi ala batnihi, karka hizo zinazoumbwa ziko zinazokwenda kwa matumbo yake, kama kina nyoka ambao na mfano wake ambao hazina maguu ya aina yoyote. Waminhum man yamshi ala rijlain, zinazokwenda kwa maguu mawili. Waminhum man yamshi ala arba'in, kuna zinazokwenda kwa maguu manne. Yakhluqu Allahu ma yasha, hapo utakwenda kwa kiumbe ambacho hakuna tena katika ulimwengu. Na vijana wetu wanavyosoma biology, hasa wanaongea katika rudiment the zoology, huenda wakisomeshwa kitu kinaitwa dinosaur, kiumbe mkubwa kiangalia maguu madogo sampuli sampuli kubwa kabisa. Zote hizi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumbia, yakhluqu Allahu ma yasha, inna Allaha ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni mweza wa kila kitu. Laqad anzalna ayatin mubayyinatin, Mwenyezi Mungu asema nimeteremsha aya zenye kuweka mambo wazi. Wallahu ma yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, Mwenyezi Mungu humuongoza mtakao kumpeleka katika njia ambayo iliyonyoka. وَيَقُولُونَ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالرَّسُولِ وَأَطَعْنَا. Angalia akhi al-aziz, wako watu aina mbili. Kuna walopata nuru samawati wal-ardhi, kuna wale auka dhulumatin fi bahri al-luji, magiza ya chuki ya matukivu ya wivu ya majivuno ya vitimbi, magiza makubwa haya. Anaangalia miangaza ya mahaba, mahaba ya rahma ya shafaka marham, yote kama hayo. Na ndio utaangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum galiya mwisu bil mu'minina raufur rahim. Yote haya ni miangaza, na yote haya yatokamana na nyoyo kubwa, nyoyo za mapendi. Basi na katika hawa watu ambao nyoyo zao hazikusofika, wayakuluna amanna billahi wa birrasul, tumemwamini Mwenyezi Mungu na mtumi, wa ataana, na tumesikia na kubali kufuata alotwambia. Thumma yatawalla fariqu minhum min ba'di dhalik, kisa baada ya kusema maneno haya kipote katika wao huja kikapanyongo, mambo yakawa mengine. Wa maulaika bil mu'minin, hawa hawakuamini. Wa idha du'u ila Allahi wa rasuli, wakiitwa kwenda katika hukumu ya Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu na mtumi wake, ili yahkuma bainahum, apate kutoa uamuzi katika yao, katikati yao. Idha fariqun minhum muridun, mara tu kaonekana kipote katika wao ni wenye kupanyongo. Wa iyakun lahumul haq, wakiitwa na wao wakawa ndio wenye haki. Yatu ilayhi muthanin, henda kwa mtumi, wamenyosha shingo. Ha? Si wewe ulikataa kwa sababu ulikuwa uko katika batil, na ukajua mtumi si mtu wa batil, ukanena hutaki kwenda kuhukumiwa kwa mtumi. Mtu huyu huyu uliokataa kwenda kwake, leo umeona uko katika haki, usema tupeke kwa mtumi Muhammad katu. Nifaki ni taabu, ni ndwe, ni magonjwa magumu. Afi kulubihi maradhu, masuala magumu katika nyoyo za watu hawa, kuna magonjwa. Amirtabu,
au watu wenye shaka ambazo zisokuwa na misingi am yakhafuna an yahifa Allahu bihim wa rasuluhu. Au wao waogopa Mwenyezi Mungu na mtumi wake kukuwa watawadhulumu wao. Bali ulaika humu dhalimu. Si yote. Wao madhalimu. Ndiyo mambo ya kaneta taabu yote kama hizo. Innama kawla almu'minin. Hakika neno la watu waloamini barabara. Innama kana kawla almu'minin. Hakika lilikuwa liwe neno la watu waloamini sawa sawa idha duu ila Allahi wa rasuli. Wakiitwa kwenda katika hukumu ya Mwenyezi Mungu na mtumi wake liyahkuma bainahum, apate kutoa uamuzi katika kati yao, anyakulu sami'na, neno lao ni kusema tumesikia, wa atwana, na tumekubali, na tumekuwa mwenye kuwa tumeamua kuwa ni hivyo anavyotaka Mwenyezi Mungu na mtumi wake. Wa ulaika humul muflihun, hao ndio wenye kunyali sana. Wa man yuti'i Allah wa rasula, yoyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtumi wake. Wa yakhsha Allah wa yattaqi, kamcha Mwenyezi Mungu na akaepuka yale ambao Mwenyezi Mungu hayataki. Fa ulaika humul faizun, hao ni wenye kunali saada. Haya, angalia taabu ya watu kama hawa na katika mujtamaa wako wengi. Wa aqsamu billahi jahda aymani, kaapa kwa Mwenyezi Mungu jahda aymani, mwisho wa maamini yao, hakuna mbele tena. La in amartahum la yakhrujunna, papa ukituamrisha wakati wowote tutakuwa wenye kutoka, twajua wewe ndiye Mwenyezi Mungu wetu. Haya, kula tuksimu, musiwe na haja ya kuwapa mayamini ya urongo tu. Taatun maarufa, litakikani walo ni taa hii ambayo ijulikanayo, tuini. Inna Allaha khabirun bima tamalun, Mwenyezi Mungu ni mjuzi kwa mnayoyatenda. Habari ya urongo, urongo mwingi, habari ya unafiki mwingi katika mujtamaa ni taabu kubwa sana. Walillahi alhamd, Waislamu wana kitabu. Kitabu kama kile ule unafiki mwingi, zamani unapopambana na ukweli mwingi, huwa kama junia la mchunzi lililotukuliwa likatiwa katika maji. Bas, baada ya kupita muda hakuonekani chumvi tena, kuonekana ni maji, na maji kama yale haya yakaenda huku na huku, mambo huwa yamekwisha. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namna alivyokuambia, wa aqsamu billahi jahda aymani, la in amartahum la yakhrujun, la yakhrujun, qul la tuqsimu, musiwe na haja ya kuweta mayamini mazito yote hayo. Taatun maarufa, litakani walo muwete taa hii yudikanayo na itakikani wayo. Inna Allaha khabirun bima tamalun, kul atiu Allah, mtuini Mwenyezi Mungu, wa atiu Rasul, mumtii mtumi. Fa intawallau, wakipa nyongo, fa innama alayhi ma humbila, ni juu la mtumi yale mazito alobebeshwa na Mwenyezi Mungu risala yake. Poa, takwenda na ametekeleza na kula mtu. Fa inna alayhi ma humila wa alaykum ma humiltum, na ni juu lenu yale mwalobebeshwa nayo, ikiwa ilikuwa ni kule kufanya urongo wenu na kufanya ubaranganya wenu. Wa intutwiuhu tahtadu, mukimtii Mwenyezi Mungu, mukamtii mtumi, mutakuwa mumepata bahati ya kuanguka. Wa ma'ala rasul, haikuwa ni juu la mtumi
illa al-balaghu al-mubin, isipokuwa kufikisha ile risala, ujumbe, na kuweka kwa njia ambayo ile wazi. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat, aliwaagiza Mwenyezi Mungu watu walio amini katika nyinyi wakatenda na mema, la yastakhlifan la yumakkinana lahum, atawatilia umakinifu wao dinahumu alladhi irtadha lahum, ile dini waloikubali watumika na waitumie dini kama ile, na wako katika hali ya umakinifu. Wala yubadilanahum min baadi khawfihim amna, na atawabadilishia wao baada ya kuwa wakilala wakiamka wako katika hali ya taabu na hali ya kusungunyeka na hali ya kuona tujui kutatokea lini au lini, atawabadilishia kitu gani? Amani. Yaabuduni watakuwa wakinaabudu mimi, la yushirikuna bi shay'a, hawanishirikishi mimi na kitu chochote. Waman kafara baada dhalika fa ulaika humul fasiqun, mwenye kukufuru baada ya yote hao ndio katika mafasiki. Wa aqimu salat, tekelezani swala. Wa atu zakat, mutui zaka. Wa atiu rasul, mutii mtumi, laallakum turhamun, hakika nini mutakuwa wenye kurehemiwa. Akhi al-aziz, umeona nuru samawati wal ardhi, na umeona faida yake, na umeona kuna giza. Mmoja katika watu ambao walikuwa bado hawajawa waslimu wa Islamu, na katika watu wa magharibi bazungu, alipoona tafsiri ya Allahu nuru samawati wal ardh, aliwauliza wale waislamu walikuwa wako karibu na yeye, bwana kama huyu aliwahi kusafiri kwenda wapi? Akaambiwa kwa namna inavyojulikana katika historia ni kwamba huyu bwana alizaliwa Maka, aliwahi kwenda mpaka upande wa Syria, na watu wengine wasema aliwahi kwenda mpaka katika upande wa Yemen, na hili halina nguvu, basi hakuwahi kusafiri tena zaidi. Bahari gani huyu bwana aliwahi kusafiri? Akaambiwa hakuna, ni hizo mahali huko kwenda. Kasema kitabu kama hiki kiweze kieleze habari ya bahari ya aina namna hii, sisi ambao marubani wa mwezi wa marubani wa meli makubwa makubwa ndio tuliwahi kwenda tukaona, ikiwa kitabu hiki alichokileta ni bwana huyo alokikaa katika jangwa, basi mimi ashahadu an la ilaha illa Allah wa ashahadu anna Muhammadan Rasulullah. Si hapo basi tu peke yake, utakwenda mahali mbali mbali, namna ya zitu, namna zinavyotajwa katika Qur'ani, namna zinavyoelezwa katika Qur'ani, litekika ni walo na wakati umekuja, ni watu kwa makini na kwa uzuri wafasiriwe, waelezwe, na babati wao wenyewe baadaye wataonekana wakisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hadatha hadha fi al-madhi wa yahduthu hadha al-ana fi al-hadir wa sayahduthu fi al-mustaqbal, yatakuwa kama haya kwa sababu ni kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho la yatihi al-batil min bayni yadihi wala min khalfihi tanzilu rabbil alamin. Sasa twende mbele kidogo katika aya zetu, la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ardh, musiwadhanie wale watu waliokufuru ni wenye kushinda Mwenyezi Mungu na kikundi cha Mwenyezi Mungu katika ardhi. Usiwadhanie, usilale ukaona watu kadha hawana nguvu, ukaona watu kadha hawana nguvu, ukaona basi ikiwa mambo namna hii
Mwenyezi Mungu ameshindwa na dini yake imeshindwa. Mwenyezi Mungu hangiri kuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alikuwa hushindika. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yeye kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule tuliopewa walillahi al-asmaul husna, sifa kubwa kubwa, yeye ni al-muhaimin, zitu zote ziko katika haimana yake. Na ndio Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fadhakir innama anta mudhakkir lasta alaihi bimusaitir. Saitara yatoka kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu kama hii, la tahsabanna alladhina kafaru mu'jizina fil ardh, musidhani wale waliokufuru ni wenye kushinda yoyote katika ile ardhi. Kumshinda Mwenyezi Mungu wala kushinda wakubwa waliosimamia dini ya Mwenyezi Mungu katika ardhi. Wa ma'awahum an-nar, mashukio yake ni motoni, wala bisa masir, uovu wa marejeo ni watu kurejea katika moto. Akhi al-aziz, hapana shaka umeyasikia, hapana ya shaka umeyafahamu, na ni nasaha yangu, hizi zitu tulikutajia, jaribu kupenda kula ukisikia zitu za kiaina kama hii zimozotoka katika kitabu kitukufu kitakatifu kama hiki. Ukiwa hujui kizungu wajua Kiswahili, walillahi alhamd. Kuna tafsiri ya Sheikh Abdullah Saleh ambao imetangaa sana. Kuna tafsiri ya Sheikh Ali Mohsin ambao amefasiri tafsiri iliyoandikwa kwa lugha ya Kiarabu ikiitwa Al-Muntakhab, tafsiri ya Sheikh Ali Mohsin. Kisha kuna na bwana ndugu yetu naye kwa jina la Sheikh Abdurrahman Muhammad Abu Bakar, bwana kama huyu umeandika tafsiri, umeandika kwa tabu na kwa shida na kwa magonjo mpaka kaimaliza, na aulad salihun pamoja na walo pata salihin pia wengine wakaweza kupinisha chapa kikatoka kwa nakala ambazo zilo chache. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote hawa awalipe mazuri, bila ya kumsahau Sheikh Abdullah Yusuf Ali, mtu ambao wakati wake wote mwingi aliutumia katika upande wa London tangu ukali aweza, na tangu ukali alipokuwa mzima mpaka alipokuwa siku za mwisho kapata ugonjwa wa depression, mambo ambayo upweke aliopata kule, akakimbiwa mpaka na bibi yake mpaka na watoto wake kaka upande wa London. Mmoja mmoja kaka watu wetu Sheikh Omar bin Abdullah alipokwenda kenda akamuona katika nyumba ya wazee, amepelekwa kule kizungumza na balozi wa Pakistan. Baada ya si mwezi ikaja habari, huyo mtukulieni mahala kwa gharama yoyote, mumtoe katika nyumba ya wazee mwende mkapeleke. Akienda Said Omar bin Abdullah na ule balozi ujua habari, Sheikh Abdullah Yusuf Ali ambaye amesikufa. Watu kama hawa walotumia nyakati zao, leo ukiona miangaza iliyoko katika upande wa London imetokana na watu. Na Mwenyezi Mungu awalipe mazuri watu wa upande wa Wizaratul Awqaf, upande wa Almamlaka ya Arabia Saudia, katika zitabu walozipenda kuzinawirisha na kuzitangaza zaidi ilikuwa ni tafsiri hii, bila ya kuingilia yenyewe. Walitukua na wakaandika nyingine kwa ndia ambayo ikawekwa kwa uzuri zaidi, wote na majuhudi zote za Abdullah Yusuf Ali na walopenda kushirikiana na yeye, ingawa ni wakati yeye hawezi kufanya jambo tena. Mwenyezi Mungu atawalipa mazuri. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastamiruna alqawla fayattabi'una ahsana. Yenye wasikilizaji wangu watukufu na vijana hawa nilionao, moja ni Abu Usama,
na mmoja ni Abu Ahmad, na mmoja nadhani labda hajazaa kama naye ni Hashim. Wote Mwenyezi Mungu atawalipa mazuri. Asantum wa jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.